Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kwa muda wa dakika 90, kipindi maalum cha maswali na majibu. Huduma hii inaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao, na tunasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi leo tuna kipindi kipya, lakini bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry. Amen. Sana Priska Mugai Mshana akizungumza mubashara kutoka makao makuu ya huduma yetu ya Umoja Church Dallas, Texas. Na karibu tena kwa kipindi chako cha Umoja Church Bible Study, kipindi kinachoidia kwa hisani ya makanisa ya Umoja makao makuu Dallas, Texas, kanisa lipo pale lipo kimtandao. Tarehe yako itakumbusha kwamba kwa huku Marekani tarehe 22 Mei, kwa nyumbani East Africa tarehe 23 alfajiri, ikiwa ni siku ya 42 katika zile 365 za mwaka huu. Sambamba ni kwamba ni wiki 21 kati zile 52. Tupo hewani, tunamshukuru sana Mungu. Leo tukasoma jipya, mwalimu mpya, na itakuwa ni mara ya kwanza kupata nafasi ya kuhudumiwa naye katika kanisa hili katika ministries zote. Ni mwalimu rafiki kabisa wa huduma yetu, kwa maana uchungaji ni mtu tunamfahamu, tunafahamiana kwa muda mrefu. Wakati wa Bwana ulikuwa hujafika, tunamshukuru Mungu kwamba kwa siku ile basi imekuwa hivyo, na atakuwa nasi katika somo jipya la kusisimua kabisa. Umeweza kupata invite ile, na tunakuomba tafadhali basi kuwa shemasi, karibisha wengine popote pale ulipo, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Umoja Church Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Somo tutakaloanza nalo itakuwa katika sehemu 2. Wiki ya kwanza tutaanza na somo hili, title ikiwa ni Mungu anavyozungumza nasi katika ukimya. Nitarudia hapo, Mungu anavyozungumza nasi katika ukimya. Atakuwa ametuongoza katika Zaburi ya 10 mstari wa 1 na kuendelea. Atakayefundisha basi ni mchungaji Godwin Chilewa. Kwa hivi sasa yupo katika ministry inaitwa Veritas Gospel Ministries pale Houston, Texas, lakini wengi wanasema wahenga watakuwa wamemfahamu katika ile ministry ya zamani kidogo. Ilianzishwa pale Houston miaka ya nyuma, kwa mwaka 2003 nafikiri. Ilikuwa inaitwa Houston Revival Fellowship. Baadhi ya watumishi ambao tunao katika makanisa ya Umoja walichimbukia kule, kama kwa mfano Pastor Lilian Joseph alikuwa kule zamani hizo kabla hajaja Umoja. Nafikiri na watu wengine kama Brother Allen vile Mfuru, meneja mwenzangu katika kipindi hiki, na kina Joseph na wengineo miaka hiyo, na aliwekwa wakfu mwaka wa 2003 kwa mchungaji, na ambaye leo hii ni kiongozi wetu wa chuo chetu cha Umoja Church Bible Study, Dr. Jerry Mugwamba. Yuko katika ndoa ya mke mmoja na watoto 3, wawili wakiwa ni wa kike, mmoja wa kiume kwa hapa Marekani, lakini tuna taarifa kwamba kwa wengine wawili nyumbani kule Tanzania. Katika elimu yake sekondari, nitaanzia pale kwa sababu elimu ndefu. Sekondari alisoma Kibasila kwa watoto watatu, nafahamu ikiwa pale Changombe, and then from there akaenda jeshini ambapo alisoma kama private candidate kwa maana form 5 na form 6, na akabakia JWTZ, na ndipo ambapo wengi walikuwa kimfahamu kule katika operation mbalimbali za jeshi la wananchi wa Tanzania. JWTZ ni moja kati ya vijana ambao walitendea haki nchi katika mpaka wetu wa Tanzania na Msumbiji, katika operation moja ilikuwa inaitwa Renamo. Kielimu ana degree kama 3, 2 za bachelors na moja MBA project management, na katika wakati wake ambao anakuwa pembeni ya Biblia ni mwandishi wa vitabu. Kitabu chake ambacho kilimnyanyua kwa sisi ambao tunapenda kusoma riwaya kwa kinaitwa Idara ya Usalama wa Taifa, ijue Idara ya Usalama wa Taifa miaka hiyo, lakini ameandika children books, ameandika mashahiri, na ameandika vitabu vingi vya kidini. Kimoja hapo kwa Safari ya Wokovu, Maswali na Majibu. Kwa siku ya leo hataingia katika hayo. Kwa siku ya leo ataingia katika Biblia, kitabu ambacho tukitumia katika kipindi hiki, na title kama nilivyosema ni Mungu anavyozungumza
kuzungumza nasi katika ukimya. Anaitwa Mwalimu Godwin Chilewa, anapatikana pale Houston, Texas, na kwa sasa hivi basi unapata nafasi ya kuungana naye kama ambavyo nachukua muda huu kumkaribisha kwa mara ya kwanza kipindi chako hiki. Mchungaji Chilewa, karibu sana. Utatufungulia kipindi kwa sala and then moja kwa moja utaingia katika kipindi hiki kwa dakika 45 kabla katika maswali na majibu ya 15 za mwisho. Mchungaji Chilewa, karibu sana. Amen. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali cha kuweza kushirikiana nanyi kutafakari maneno ya Mungu katika siku ya leo. Lakini nitangulie kwa kumshukuru mtumishi wa Mungu dada Priska ambaye ametuongoza kipindi hiki kwa kutufungulia, na wewe mtumishi wa Mungu kaka Jerry ambaye umetuongoza kipindi hiki vizuri sana. Lakini pia kwa heshima kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua. Yeye ni mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja na Prayer Line hii, na namshukuru Mungu sana kwa neema na kibali alichopewa na Mungu na kunipa hata nafasi ya kuweza kushirikiana nanyi maneno ya Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Niwashukuru pia wanachama wote wa makanisa ya Umoja na wote ambao wameingia katika kipindi hiki. Lakini kipekee vile vile nimshukuru, sina kama hakika kama yupo hayupo, lakini ni vyema kwangu nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba Askofu Jerry Ngwamba. Huyu ni mzazi wangu kiroho. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ni pamoja na kwamba mbegu ya utumishi ilipandwa nyumbani na wazazi wangu nikiwa bado kijana mdogo sana, lakini Askofu Ngwamba kwa kweli ameimwagilia, ameitilia mbolea, na inawezekana amekata hata baadhi ya machipukizi ambayo yangeweza kuharibu ile mbegu ya utumishi ndani yangu. Na kama mkiniona hivi leo, basi matunda moja wapo yanatokana na mtumishi wa Mungu baba Bishop Ngwamba. Nimtaje pia mchungaji Henry Elisha ambaye ni wa kanisa la Agape ambalo linahudumu, ambalo pia liko hapa Houston, Texas. Basi naomba tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu wetu na baba yetu wa mbinguni, mfalme Jehova, tunaliinua jina lako. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu kwa kuwa ni Mungu wa pekee wa kweli. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, mfalme uzima. Lakini zaidi sana mfalme, tunakushukuru katika siku ya leo kwa sababu umetupa nafasi ya kutafakari maneno yako Bwana. Basi Baba, ukazungumze nasi, ukatufundishe ili yale ambayo tutakwenda kujifunza yakawe hazina inayokwenda kusilika katika mioyo yetu, ili kafae katika nyakati za shida. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu, leo hii naomba tutafakari jinsi Mungu anavyozungumza nasi katika nyakati za ukimya, au Mungu anavyozungumza nasi katika ukimya. Somo hili naomba unifuate vizuri sana, kwa sababu nisije nikakuacha mahali, kwa sababu kuna mambo mengi ya kutafakari, lakini pia limegawanyika katika sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hiyo ninakuomba sana, kama umepata neema kusikiliza sehemu ya kwanza, uwepo katika sehemu ya pili ili tuweze kulikamilisha, kwa sababu ukisikiliza sehemu ya kwanza peke yake hutapata majibu ya yale ambayo tutayazungumza katika kipindi cha kwanza. Mungu anavizungumza nasi katika ukimya. Ndugu zangu, asili au chanzo cha imani yetu ni kusikia. Na kusema kweli, neno la Mungu linasema katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, nikisema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Biblia inataja mambo mawili, kusikia na neno la Kristo. Kumbe kusikia neno la Kristo au sauti ya Mungu ni msingi muhimu sana kwa imani yetu. Mkristo ni muhimu na ni lazima awe anaisikia sauti ya Mungu. Na kwa kweli Mungu anazungumza nasi katika nyakati zote na kwa namna nyingi sana. Ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5, utakutana na simulizi ya jinsi Musa alivyokutana na Mungu kwa mara ya kwanza. Biblia inasema kwamba Musa alikuwa anatembea, akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Na alipokuwa akishangaa kwa kuyaona maono yale, akakisogelea kile kijiti. Hapo akaisikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. Kwa wakati huo Mungu akimwambia Musa, vua viatu vyako, kwa maana mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Kwa hiyo Mungu alizungumza na Musa. Na kusema kweli alizungumza na Musa kwa mara ya kwanza, na kwa mara ile ndipo Musa alipojua kwamba kumbe kuna Mungu.
Na Mungu huyu aliyemjua katika siku ile ni Mungu ambaye anazungumza na ni Mungu ambaye anaweza kusikia. Kwa hiyo labda niweke msingi ya kwamba Mungu ambaye tunamwamini sisi ni tofauti sana na wale wanaoabudu masanamu au ambao wapagani ambao wanaabudu miungu mingine. Kwa maana Biblia inasema miungu hii mingine, haya masanamu, yana macho lakini hayasikii, yana mdomo lakini hayasemi, yana mikono lakini haiwezi kutenda. Hii ni miungu ya bandia, ni miungu ya kipagani. Lakini Mungu wetu sisi ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona, na ni Mungu anayetenda. Hii ndio tofauti kati yetu sisi na miungu mingine. Lakini pia ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 1, pale mwanzoni kabisa utakutana na maneno yameandikwa na huyu mwandishi wa huu waraka kwa Waebrania. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwanawe, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Hii ni maana yake kwamba Mungu yule yule aliyezungumza na Musa anaendelea kuzungumza nasi katika nyakati hizi. Kwa hiyo mojawapo ya Mungu, sifa ya muhimu sana, ni kwamba huyu ni Mungu anayezungumza, ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayetenda. Zamani alizungumza kupitia manabii, katika nyakati hizi anazungumza kupitia mwanawe Yesu Kristo, anazungumza kupitia Roho Mtakatifu, anazungumza kupitia neno lake. Huyu ni Mungu anayezungumza, Mungu ambaye hajawahi kuacha kuzungumza nasi. Huyu ndiye Mungu tunayemwamini. Lakini jambo ambalo nataka tulitafakari katika siku ya leo, ndugu zangu, ni kwamba kuna nyakati ambazo unaweza ukamwona Mungu hazungumzi. Kuna nyakati ambapo Mungu unaweza kuhisi kwamba amekaa kimya, hazungumzi kabisa, hazungumzi nawe, aghalabu hajibu maombi yako. Tena inawezekana ukamwona huyu Mungu hatendi. Hiki ndicho kipindi ambacho nimekita ni kipindi cha ukimya. Kipindi ambacho unapitia majira fulani fulani ambapo unatamani kuzungumza na Mungu, na pengine unaanzisha mazungumzo na Mungu, lakini unaona kwamba Mungu hajibu maombi yako. Unatamani Mungu atende, lakini huoni kama Mungu anatenda. Unatamani Mungu aonekane katika maisha yako, lakini humuoni kama Mungu anaonekana. Neno la Mungu linasema kwamba huyu ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayenena, ni Mungu anayetenda, ni Mungu ambaye anapatikana nyakati zote. Lakini katika maisha yako unamtafuta Mungu, unaona huyu haonekani, unamsemesha hasikii, unamuomba hajibu, na aghalabu unaanza kujiuliza kwamba hivi Mungu ananisikia, yupo au ameniacha? Na wengine huwa wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba hivi Mungu yupo kweli, kwa nini hasikii? Kwa nini hatendi? Hili ndio jambo ambalo natamani sana tulitafakari katika siku ya leo. Sasa neno la msingi, naomba tusimamie Zaburi ya 10 mstari wa 1. Kuna mengi yameelezwa katika Zaburi ya 10, lakini tusimamie katika mstari wa 1. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Aliyeandika maneno haya, ndugu yangu, ni mtu mcha Mungu sana, ni Mfalme Daudi. Na kwa kweli wanahistoria wanasema Daudi aliandika Zaburi hii wakati akipita katika kipindi kigumu sana, na ndio maana akaandika maneno haya. Baadhi yao wanasema inawezekana aliandika Zaburi hii katika kipindi ambapo alikuwa akihangaika katika kumkimbia Mfalme Sauli. Kipindi akijificha katika mapango, anajificha polini, anamkimbia Mfalme Sauli kwa sababu Mfalme Sauli alikuwa anataka kumuua. Na kwa sababu ya mateso aliyokuwa akipitia, kwa sababu ya shida alizokuwa akipitia, kwa sababu ya mahangaiko aliyokuwa akikutana nayo, Daudi alimlilia Mungu akamwambia, E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Sasa ukisoma Zaburi ya 10 utakuta imetanguliwa na Zaburi ya 9. Actually Zaburi ya 9 inazungumzia kuhusu ushindi wa Mungu ambao amemshindia Daudi.
Sasa unaweza ukajiuliza kidogo kwamba inawezekanaje huyu mtu anaanza kumshukuru Mungu na kumtukuza katika Zaburi ya 9, lakini katika Zaburi ya 10 anaanza kulalamika. Unaweza kutumia lugha kwamba anaanza kulalamika. Kusema kweli, katika maandishi ya kale ya Agano la Kale, maandiko ya Kiebrania, hii Zaburi ya 9 na ya 10 ni ziko pamoja, ni Zaburi ya 9 na za 10 ziko kwa pamoja na zinasomeka kwa pamoja. Lakini nataka tusimamie katika Zaburi hii ya 10 ambapo Daudi analalamika, anamlalamikia Mungu, anasema e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Aidha anasema hivi akiwa katika kuomba, katika kuelezea hisia zake, katika kumtafuta Mungu. Anasema e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Daudi anaandika maneno haya au anasema maneno haya kwa sababu kipindi anachopitia, mambo anayokutana nayo yanamfanya aone kwamba Mungu hayupo karibu yake. Anamuona Mungu amesimama mbali. Anamuona Mungu wala hatendi kama alivyokuwa akitenda. Anapitia mambo magumu, watu ambao ni wavunja haki, ambao wanavunja haki, watu walio waovu ambao ndio wanaprosper kwa wakati huo, watu ambao wanafanya mambo maovu ndio ambao wanakuwa na nyakati nzuri, lakini yeye mtu wa Mungu anapita katika nyakati ngumu. Na sasa anamwambia Mungu, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Sasa sio Daudi peke yake. Ukisoma katika Habakuki, Daudi anazungumza maneno kama hayo hayo. Haya maneno niliyosema ya Daudi yanapatikana katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 22 na mstari wa 24. Unaweza kusoma katika ile sura ya 22 yote. Na kwa kweli Daudi hakupitia magumu katika kipindi hicho tu. Wanahistoria wanasema alipitia magumu wakati anatafutwa na Sauli, lakini kipindi kingine alipitia magumu wakati mwanawe wa kumzaa Absalom alikuwa anataka kumuua, alikuwa anataka kumuondoa katika madaraka. Na katika kipindi hiki pia alipitia mambo magumu na Daudi akamlalamikia Mungu sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anamuona Mungu yuko mbali naye. Kumbe kipindi cha kupita katika mateso, kipindi cha mahangaiko, mara nyingine kinaweza kukufanya ukahisi ya kwamba Mungu yuko mbali nawe. Lakini si Daudi peke yake. Ukisoma katika kitabu cha Habakuki, utakuta kwamba Habakuki naye anamlalamikia Mungu kwa maneno yanayofanana na hayo hayo. Katika Habakuki sura ya kwanza mstari wa 22, Habakuki anasema e Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitadhabisha ukaidi? Maana unaharibu na udhalimu mbele yangu, una ugomvi na mashindano yatokea. Mtumishi wa Mungu Habakuki naye anamwambia Mungu, e Bwana, nilie hata lini? Tena anatumia maneno makali, anasema wewe usitake kusikia. Haya ni maneno ya mtu aliyekata tamaa. Ni maneno ya Mungu maneno ya mtu ambaye anamuona Mungu kana kwamba yuko mbali naye. Anamuita Mungu, anaomba kila siku, aghalabu anafunga, lakini haoni kama Mungu anajibu katika yale anayotaka Mungu amtendee. Mungu amekaa kimya, Mungu hazungumzi, na aghalabu anaonekana yuko mbali. Sasa ndugu zangu, nataka tutafakari kidogo, maana siku ya leo naomba tutafakari ya kwamba sisi hatuko mbali sana au hatuko tofauti sana na hawa watu ninaowazungumza. Inawezekana kabisa kwamba katika maisha yako umewahi kupita katika kipindi hiki ambacho tunakiita kipindi cha ukimya. Na ndio maana ninasema Mungu anavyozungumza nasi katika ukimya. Inawezekana katika maisha yako umewahi kufika katika kipindi unajiuliza, hivi Mungu kwa nini hajibu? Mungu kwa nini ninaomba hasikii? Kwa nini ninafunga lakini Mungu hajibu maombi yangu? Kwa nini natoa sadaka, tena sadaka ya kujikamua kabisa na pengine natoa na nadhiri, Mungu naomba unijibu maombi yangu, lakini Mungu anaonekana kana kwamba hajibu? Hiki ni kipindi cha ukimya. Na naomba kwanza ndugu yangu, kama unapitia katika kipindi hicho, wala usifikiria kwamba wewe uko peke yako. Maana niliwahi kumsikia mtumishi wa Mungu siku moja, naomba mniwie radhi katika hizi ninavyosema. Niliwahi kumsikia mtumishi wa Mungu mmoja siku moja anasema hata kufikiria kwamba Mungu amekuacha ni dhambi. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akiwa msalabani, hata yeye alimwambia Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbe katika nyakati za maisha unaweza ukapita vipindi vigumu. Hili ni jambo halina mjadala. Unaweza ukapita kipindi kigumu.
Unaweza ukawa una ugonjwa unakusumbua, unamuomba Mungu, unafunga, unaomba, unafanya kila kitu ambacho unaamini kwamba nikifanya hiki Mungu atanitoa au Mungu atajibu maombi yangu, lakini bado ukaona Mungu yuko kimya. Inaweza kuwa unapitia matatizo mengine, sio ugonjwa, lakini matatizo mengine ya maisha ambayo kwa watu wengine linaweza likaonekana ni jambo la kawaida, lakini kwako likawa ni mwiba mgumu unaokusumbua. Ukamwomba Mungu, ukamlilia, lakini Mungu akaonekana kana kwamba yuko kimya. Nikutie moyo ndugu yangu ya kwamba Mungu anaendelea kutenda, Mungu yuko enzini, na kwamba Mungu bado anazungumza nawe japokuwa yuko katika ukimya. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba Mungu anaweza akazungumza nawe hata katika nyakati za ukimya. Habakuki alikuwa anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, wapendwa, ni mimi tu au wote hatufikie? Hatusikii jamani, sauti haisikii. Jamani, hata mimi nilikuwa najua ni mimi tu mpaka nikakata simu. Yeah. Anaingia sasa hivi. Shetani mwongo, kwa jina la Yesu Kristo tunaifungua laini za mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia wakubwa kila ila Asante Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kufungua laini yetu ifanye kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza kila silaha iliyojia laini hii haitafanikiwa, haitashinda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu umetupa mamlaka katika mkana kwa. Asante Baba, tunatamka ya kwamba laini hii haitafungua, laini hii haitafungua, laini hii haitafungua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Samahani, naona hii line ilikuwa na kick out. Basi naomba tuendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna kipindi ambapo unaweza ukapita ukaona kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu unamuomba, unatamani kumsikia, lakini humsikii Mungu. Lakini naomba uzingatie kwamba Mungu huwa hatuachi. Hili ni jambo la msingi ambalo naomba ulishikilie, ili kwamba hata kama utaondoka ujue kwamba Mungu hajawahi kutuacha. Lakini historia inaonyesha kwamba yako matukio mengi ambapo Mungu amewahi kuonekana kama kwamba yuko mbali au ametuacha. Nataka tuanzie hapo kwanza ili kujenga msingi ya kwamba Mungu huwa anazungumza nasi katika ukimya. Yako matukio mengi ambayo yamewahi kutokea ambayo yanathibitisha kwamba Mungu huwa anazungumza nasi. Na jambo la kwanza kabisa ni katika kipindi cha ukimya. Biblia inazungumza kwanza kwamba kati ya kipindi cha Nabii Malaki na Yohana Mbatizaji ilipita miaka 400. Ilipita miaka 400. Na katika kipindi hiki cha miaka 400 kinaitwa ni kipindi cha ukimya kwa sababu hakuna unabii mpya uliokuwa umetolewa. Tangu Malaki alipoondoka palikuwa ni kipindi cha ukimya kabisa kabisa. Hakuna nabii mpya aliyetokea, hakuna neno la ajabu lililokuja, na wengi waliona kama kwamba Mungu amepotea, Mungu hazungumzi. Sasa kazi ya Mungu iliendelea kwa namna nyingine, lakini katika hali ya unabii, katika kuzungumza na watu, Mungu alionekana kana kwamba yuko kimya kwa muda wa miaka 400 toka kipindi cha Malaki hadi kuja kufika kipindi cha Yohana Mbatizaji. Lakini pia tunakumbuka katika kipindi ambapo Yesu alikuwa yuko kaburini. Katika kipindi ambapo Yesu alikuwa yuko kaburini, napo pia kulikuwa na ukimya usiokuwa wa kawaida. Kwa nini kulikuwa kuna ukimya wa kawaida? Kwa sababu Yesu aliyekuwa mwalimu, aliyekuwa Bwana, aliyekuwa mtenda miujiza, alikuwa ameuawa, amezikwa, na katika kaburi lake ulikuwa umepigwa muhuri wa gavana unaozuia Yesu asije akatoka kaburini au mtu yote asije akavunja ule muhuri na akamwiba Yesu na kusingizia ya kwamba Yesu amefufuka au ameondoka. Sasa katika kipindi hiki kulikuwa na ukimya wa ajabu.
Kwa nini kilikuwa ni kipindi cha ukimya? Kwa sababu hakukuwa na neno la Mungu lililohubiriwa. Ukisoma katika Biblia tunaambiwa kwamba wanafunzi wote walikuwa na hofu, walikuwa wamejificha, walikuwa wanaogopa hata kutoka nje kwa sababu wanawaogopa Wayahudi wasije wakawaua. Kwa hiyo katika kipindi hiki hakuna neno lililohubiriwa, hakuna muujiza uliokuwa unafanyika, hakuna uponyaji uliokuwa unaendelea, hakuna mtengeneza mikate aliyeweza kulisha watu 5,000 tena kwa sababu Yesu alikuwa yuko kaburini. Hakukuwa na neno la faraja. Wanafunzi waliishi kwa mahangaiko, waliishi kwa kujificha, na aghalabu wengi waliona kama kwamba Mungu amejificha, Mungu yuko mbali. Na kama Yesu mwenyewe alivyosema akiwa msalabani ya kwamba Mungu wangu mbona umeniacha, wanafunzi wengi waliona kana kwamba Mungu amewaacha. Kilikuwa ni kipindi cha ukimya. Na si hivyo tu, hata alipopaa mbinguni, kusoma katika Biblia inasema kwamba wanafunzi walitegemea Yesu angerudi mapema sana sana. Na kwa sababu hiyo wengi walikuwa wakiomba, wakifunga, wakifuata kila aina ya maelekezo wanayopata kwa kutarajia kwamba Yesu atakuja katika wakati wa muda mfupi sana. Lakini kadiri muda ulivyoenda, baadhi yao wakaanza kukata tamaa. Kwa sababu yale matukio waliokuwa wanatarajia yafanyike haraka, yafanyike kwa upesi, yakawa hayatokei. Matokeo yake wengine walirudi nyuma, wengine waliacha wokovu, na wengine kwa sababu ya mateso na masumbufu walikata tamaa na kuiacha imani. Ni wale tu waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu kwa kweli, waliotiwa ujasiri, ndio walioendelea kusimama katika imani. Lakini wengi waliacha imani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu walipitia katika kipindi cha ukimya. Ni kwa sababu hiyo sasa Mtume Petro katika ule waraka wa pili sura ya 3 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Kwa sababu gani? Anawaambia hao watu wavumilie mateso kwa sababu anaamini ya kwamba kipindi kinakuja ambapo Bwana ataitimiza ahadi yake. Ukisoma katika historia mbele utakuta kwamba kanisa wa Kristo waliteswa sana kupindukia. Kule Rumi wa Kristo walikuwa wanakamatwa, wanachinjwa, wanasulubishwa, wanachomwa moto, wanapitia mateso ya kupita kiasi. Na hawa wote walikuwa wanamuomba Mungu, wanatarajia miujiza, wanafanya kila linalotakiwa kufanyika, lakini ikawa inaonekana kana kwamba Mungu yuko mbali. Na kwa sababu hiyo wengi walikata tamaa, na ni wachache tu waliokuwa na imani ya kweli waliokuwa wamesimama katika imani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanapitia katika kipindi cha ukimya na Mungu anaonekana kana kwamba yuko mbali. Ndugu zangu, naomba tutafakari katika siku ya leo. Na aghalabu naomba wewe mwenyewe uanze kujiuliza, uko karibu na Mungu au Mungu unamuona yuko mbali? Kwa sababu inawezekana unapita katika kipindi cha ukimya. Sasa naomba niweke sawa sawa hapa. Kuwa katika matatizo sio kuwa katika kipindi cha ukimya. Wako watu wengi ambao wanaweza wakapita katika shida, wakapitia mambo magumu, lakini wakaendelea kumuona Mungu katika kipindi chote cha mambo magumu wanayopitia. Ayubu alipitia mateso ya ajabu. Mali zake zote zilipotea, familia yake, watoto wake wote walikufa, mpaka kafikia mke wake anamwambia bora umkufuru Mungu. Lakini katika haya yote Ayubu aliendelea kutembea na Mungu, aliendelea kumuona Mungu, hakuingia katika kipindi cha ukimya. Aliteseka, alipitia mambo magumu, lakini katika hayo yote tunaona kwamba Ayubu aliendelea kusimama, na aghalabu pamoja na magumu yote aliyokuwa akipitia bado aliendelea kutembea na Mungu, na hakuwahi kulalamika katika namna ya kwamba Mungu amemwacha katika namna gani. Yes, alilalamika mateso aliyopitia, na kuna wakati alianza kujibizana na Mungu, anaanza kumhoji Mungu mpaka Mungu anamwambia, hivi wewe nilipokuwa na yumba misingi ya ulimwengu ulikuwepo? Lakini Ayubu alitembea na Mungu kwa ukaribu sana sana katika kipindi chote. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anaendelea kusemezana na Ayubu katika kipindi chote. Kuna nyakati unaweza ukapita katika kipindi cha ukimya, Mungu akawa anazungumza nawe lakini usimsikie. Labda nizungumze kwa kifupi dalili za mtu ambaye anapita katika kipindi cha ukimya. Dalili za mtu ambaye anaona sasa Mungu ameniacha. Dalili ya kwanza ni kwamba unakuwa katika kipindi ambapo uko katika matatizo, unamuomba Mungu lakini maombi yako hayaonekani kama yanajibiwa. Kwa hiyo utakuwa unaomba sana, unafunga, lakini hakuna mabadiliko chanya yanayoonekana kutokana na maombi yako. Na mabadiliko haya aghalabu
hayaonekani rohoni na hayaonekani kujidhihirisha katika mwili. Tunapoomba kuna mambo mawili yanaweza kadhihirika, kwamba unaweza ukamwomba Mungu, unapita katika kipindi kigumu, Mungu asikutoe katika magumu unayopitia, lakini akakupa faraja, akakupa amani ya rohoni inayokuwezesha kuhimili hiki kipindi kigumu. Kwa Mkristo, kwa mtu mwenye imani, tayari Mungu amejibu maombi yako, kwa sababu amekupa faraja, amekupa imani, amekupa tumaini. Hilo tayari ni jibu. Na jibu lingine linawezekana kwamba ombi lilokuwa unalitaka Mungu akalitenda. Kwamba namuomba Mungu anipe makaratasi, Mungu amenipa makaratasi, amejibu physically. Ninaweza nikawa namuomba Mungu anipe makaratasi hayo, Mungu asinipe makaratasi, lakini akanipa assurance kwamba hutakamatwa, hakuna atakaye kutisha, utaendelea kutembea kifua mbele, utafanya na kazi. Kwa hiyo sina makaratasi, lakini Mungu amenipa faraja kwa sababu amejibu maombi yangu, ninaishi kwa tumaini, ninaishi kwa imani kwa sababu Mungu amejibu maombi yangu. Ukiwa katika kipindi cha ukimya, unamuomba Mungu, jibu lako halitokei. Kama huna makaratasi, upati makaratasi, lakini hata ile faraja ya rohoni, ile amani ulikuwa unaitarajia pia huipati. Unaweza kuwa unaugua, una ugonjwa, unamuomba Mungu akupe uponyaji, usipone ule ugonjwa, lakini Mungu akakupa tumaini, kama anavyosema Mtume Paulo ya kwamba Mungu anamwambia kwamba pamoja na kwamba una mwiba, lakini neema yangu ya kutosha. Mtume Paulo anatembea, anajua ana mwiba unaomsumbua, lakini Mungu ametia tumaini ndani yake. Paulo anatembea, anasema neema yake Bwana inanitosha. Kwa sababu gani? Bwana amejibu ombi lake, hajaondoa mwiba, lakini amempa tumaini la kutembea na mwiba. Unapokuwa katika kipindi cha ukimya, unamwomba Mungu, hajibu ombi lako, halafu hata lile tumaini, hata ile amani ya rohoni huioni. Kwa hiyo unaomba maombi yako, unaona kama kwamba yanakwenda yanagonga mwamba, halafu yanarudi bila kujibiwa. Hayajibiwi kiroho na hayajibiwi kimwili. Hapo unapita katika kipindi cha ukimya. Lakini si hivyo tu. Inawezekana ulikuwa wewe ni mtu wa kuota ndoto au wa kuwa na maono ya namna fulani. Kwamba ukikaa una maono yako, Mungu anakuonyesha maono. Unaota ndoto, Mungu anakuonyesha vitu kama alivyokuwa Yusufu. Mungu anamuonyesha utakuja kuwa mtu mkubwa, watu watakuinamia. Unaota ndoto kama alivyokuwa Daniel, anaweza akafungua ndoto. Unaona? Kwa hiyo kuna kipindi inawezekana ulikuwa unaota ndoto, una maono, una mipango, lakini unapopita katika kipindi cha ukimya, unamuomba Mungu, lakini hata zile ndoto zinaondoka. Hata yale maono hayapo tena. Hata yale matumaini ya ndoto zako yanakuwa hayapo tena. Na hizi zinaweza zikawa ni ndoto za kimwili na ndoto za kiroho. Inaweza ikawa ni ndoto kwa maana ya ndoto za kulala usingizi. Zamani ulikuwa unaota ndoto za kulala usingizi, Mungu anakuonyesha mambo fulani, sasa huoti. Lakini inaweza ikawa ni ndoto za mipango. Zamani ulikuwa kuna mipango unaipanga, unamwomba Mungu, mipango inatendeka, mambo yanafanyika, lakini unapita katika kipindi cha ukimya, hata mipango haipangiki. Hata ndoto zako hazielekei. Na aghalabu watu wanaweza kukuona huyu mtu namna gani, mbona hana mipangilio. Mara nyingi sana huwa nawaambia watu ya kwamba Mungu akikupa neema akakufungulia mambo, kila mtu atakusifu. Atasema huyu bwana ana akili sana huyu. Yaani amefanya 1 2 3, ni Mungu amekufungulia hiyo neema. Lakini kama Mungu hajafungua neema, kila mtu anaweza kusema huyu jamaa ni mjinga. Kila mtu anaweza kusema huyu ni mjinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile neema inakuwa haipo. Na kwa sababu hiyo unapita katika kipindi cha ukimya. Lakini pia katika kipindi cha ukimya, neno la Mungu linakuwa halikuingii sawa sawa. Kwa hiyo unapita katika kipindi ambapo unasikiliza neno la Mungu au unasoma neno la Mungu, unatamani kulitafakari neno la Mungu, lakini neno la Mungu linakuwa haliingii ndani yako. Unalisoma lakini kama unasoma novel. Unalisoma neno la Mungu halikupi mafunuo. Unasoma neno la Mungu linakuwa halibadilishi maisha yako. Unasoma neno la Mungu linakuwa kana kwamba unasoma kitabu cha kawaida. Hapo unapita katika kipindi cha ukimya. Lakini zaidi sana katika kipindi cha ukimya ni kipindi ambapo wewe mwenyewe unajihisi kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisikie ndugu zangu? Amen. Amen.
Katika kipindi cha ukimya ni kwamba wewe mwenyewe unahisi kuwa mbali na Mungu. Manake ni nini? Unajua kwamba mimi ni Mkristo, unahisi kwamba unatembea na Mungu, lakini katika kutembea na Mungu unamwona Mungu yuko mbali nawe. Huoni uwepo wa Mungu. Unaingia katika sala, unataka kuomba, huoni uwepo wa Mungu. Unamtafuta Mungu, humuoni kana kwamba yuko karibu. Na haya ndio maneno ambayo Daudi anazungumza kule mwanzo. Kwa sababu ya mambo aliyopitia, kwa sababu ya kashikashi nyingi, inafikia mahali anamwambia, Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Anamuita Mungu, haoni kama Mungu anasogea. Anatamani kumkaribia Mungu, lakini haoni kama Mungu anasogea karibu. Ni kwa sababu gani? Anapita katika kipindi cha ukimya. Ndugu zangu, ni muhimu sana kujitafakari na kutambua kama wakati huu unapita katika kipindi cha ukimya. Ni muhimu sana kujua ya kwamba unapita katika kipindi cha ukimya. Sasa, kuna hatari kubwa sana ya kiroho ya kupita katika kipindi cha ukimya. Hatari gani? Labda niziweke katika mafungu mbalimbali. Nianze na Mkristo binafsi. Ukiwa Mkristo binafsi, wewe mtu mmoja mmoja kama ulivyo wewe binafsi na mimi binafsi, ukiwa katika kipindi cha ukimya, unaanza kumuona Mungu yuko mbali. Unaanza kuona Mungu hajibu maombi yako. Uko wasiwasi mkubwa sana, na hiyo ni dalili ya kuanza kupoteza imani yako. Watu wengi huanza kuhoji uwepo wa Mungu au ahadi zake wanapoanza kuhisi ukimya wa Mungu. Unapoanza kuona Mungu hazungumzi nawe, unapoanza kuona Mungu yuko mbali nawe, hiyo ni dalili ya kwamba imani yako inaanza kuteteleka. Na si wewe unayetaka iteteleke, lakini kuna jaribu ambao sasa linakuja, ambapo imani yako isipoimarishwa unaweza ukajikuta umemwacha Mungu. Watu wengi wanakwenda kumwacha Mungu wanapokuwa katika kipindi cha ukimya, ambapo hawamsikii Mungu. Hawaoni kama Mungu anatenda, wanamuita Mungu hajibu, wanamtafuta wanaona haonekani, na kwa sababu hiyo wanaanza kutafuta mbadala. Wanaanza kutafuta substitute, wanatafuta kitu kingine cha kuwasaidia kuwavusha katika kipindi ambapo Mungu anakuwa haonekani. Katika hatari kubwa kabisa ya kuwa katika kipindi cha ukimya ni kwa Mkristo kupoteza imani yake. Lakini si hivyo tu. Jambo lingine ni kwamba mtu anayeanza kuwa katika kipindi cha ukimya anaweza kuchanganyikiwa na kuanza kutoa tafsiri zisizo sahihi. Yaani mtu anamuomba Mungu, halafu anadhani Mungu amenyamaza, anamuona Mungu kama hatendi. Huyu mtu anaanza kutoa tafsiri zisizo sahihi. Tafsiri gani? Anaweza kufikiria kwamba amelaaniwa, anaweza kaanza kufikiria kwamba amelogwa, anaanza kujenga hisia za kujilaumu kupita kiasi, na anaanza kujenga hisia za kutokusonga mbele kiroho. Kwa sababu gani? Anadhani Mungu amemwacha, anaingia kwenye kukata tamaa. Kumbe kule Mungu kuwa kimya, kule Mungu kutokujibu maombi yake, kunamfanya mtu sasa anaanza kuchanganyikiwa na kutoa tafsiri sio sahihi. Na sio yeye binafsi, hata watu wengine ambao wanaweza wakashuhudia mapito yanayopitia yule mtu, wanaweza wakaanza kusema kwamba huyu Mungu amemwacha. Ayubu alipokuwa anapitia katika mapito, hata rafiki zake wakaanza kuona huyu Mungu amemwacha. Kwa sababu gani? Wanaanza kutoa tafsiri sio sahihi kwa sababu wanaona Mungu amenyamaza kimya. Ni kwa sababu gani? Hata Ayubu alipokuwa anapita katika mapito, Mungu alikuwa amenyamaza kimya. Watoto wa Ayubu wanakufa, Mungu amenyamaza. Mali zake zinapotea, Mungu amenyamaza. Anaugua ugonjwa wa ajabu, lakini Mungu amenyamaza. Kwa sababu Mungu amenyamaza kwa Ayubu, watu wanaomtazama wanatoa tafsiri tofauti kwamba huyu amemwacha Mungu. Kumbe mtu anapita katika kipindi cha ukimya. Hili ni jambo muhimu sana la kutafakari. Labda kwa kumalizia haraka naona nimebakiwa na dakika 3 kwa siku ya leo, nimalizie mambo mawili matatu hapa. Ya kwamba unapopitia sasa katika kipindi cha ukimya, hatari nyingine ni ya kuvutiwa na vyanzo bandia vya sauti ya Mungu. Na hili ni kubwa sana. Nazungumzia habari ya mtu binafsi. Ni kwamba mtu anapoanza kupitia katika kipindi cha ukimya, mtu anaanza kuvutiwa na vyanzo vya bandia vya sauti ya Mungu. Inawezekana mtu anakuja katika prayer line hii, anakwenda katika makanisa ya umoja, anamuomba Mungu, anafunga, lakini kwa sababu anaona Mungu wajibu maombi yake, anaanza kumtafuta nabii katika kanisa lingine. Anaanza kumtafuta kiboko wa wachawi,
anaanza kumtafuta nabii fulani, anadhani Mungu atapatikana kule. Hajui kwamba Mungu anapaswa kupatikana katika moyo wake. Hajui kwamba yeye ndio anapaswa kumtafuta Mungu kwa namna nyingine na kumsikia Mungu kwa namna nyingine. Mtu anaanza kutafuta vyanzo bandia kwa sababu haisikii tena sauti ya Mungu, na kwa sababu hiyo anatafuta substitute. Lakini pia mtu huyu atakatishwa tamaa na maombi na kufanya mambo mengine mengi ya kumwacha Mungu kwa sababu hasikii sauti ya Mungu. Sasa huyu ni mtu binafsi. Sasa kwa watumishi wa Mungu nao wanaweza wakapita katika kipindi cha ukimya. Kwa sababu hata watumishi wa Mungu wanaweza kapita katika kipindi ambapo Mungu hazungumzi, hawamsikii, wanaomba hajibu, Mungu hawapi mafunuo, Mungu hasemi lolote lile. Mfano mzuri narudi hapo hapo kwa Ayubu. Ya kwamba Ayubu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye anaenenda katika njia iliyonyoka, lakini sasa anaomba Mungu amponye, anaendelea kuumwa. Watoto wake wamekufa, mali zake zimepotea. Anapita katika kipindi kile kile pamoja na kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Hata hatari kubwa ya mtumishi wa Mungu anapopita katika kipindi kama hichi ni kwamba mtumishi huyu anaweza akaanza kuhubiri bila mafunuo ya Mungu. Na kwa kweli katika siku hizi wako watu wengi ambao wanahubiri bila mafunuo ya Mungu. Ni kwamba kwa sababu Mungu hazungumzi nao, kwa sababu hawako karibu na Mungu, wanatafuta namna ya kuwaridhisha watu, na kwa sababu hiyo wanatengeneza mafunuo yao. Siku hizi utasikia kuna unabii mwingi unatoka. Ukifika kipindi cha uchaguzi, kila mtu amekuwa nabii, kila mtu anatabiri mtu atakayeshinda uchaguzi, kila mtu anatabiri kwamba damu itamwagika, kila mtu anasema la kwake. Kwa sababu gani? Mungu hazungumzi nao. Watu wanatafuta substitutes, wanatafuta kitu cha kuweka pale ili kuonyesha kana kwamba Mungu anazungumza nao. Wako katika kipindi cha ukimya, hawatafuti kwa nini Mungu hazungumzi nao, lakini sasa wanaanza kutumia njia bandia. Sasa ukiacha kwamba hawa watu watahubiri bila mafunuo, lakini jambo lingine ni kuanza kuwachanganya waumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hazungumzi nao. Na kwa sababu Mungu hazungumzi naye, mtu anatafuta mambo ambayo yanaweza yakawachanganya waumini. Ndipo wanatokea watu wanahubiri mambo au wanafundisha mambo ambayo ni kinyume kabisa na maandiko ya Mungu, lakini kwa sababu watu wanataka wasikilize, basi mtumishi wa Mungu atatoa mafundisho ambayo ni kinyume na Biblia au yale ambayo anatamani waumini wasikie, hata kama atawachanganya. Ndugu zangu, Mungu anaweza akazungumza nasi katika ukimya. Mungu anaweza akazungumza nasi katika ukimya. Yako mambo mengi yanaweza katokea wakati tunapita katika kipindi cha ukimya. Kuna hatari kubwa ya kupita katika kipindi cha ukimya, lakini Mungu anaweza akazungumza nasi katika kipindi cha ukimya. Ndugu zangu, leo ni siku ya Bible study. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini naamini Mungu akitujalia katika kipindi kingine ambacho Mungu atatupa kibali, tutakwenda kuendelea na somo hili na kuweza kulikamilisha. Mungu awabariki sana. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Asante sana Mchungaji Chelewa kwa kutongoza katika kipindi chetu cha kwanza katika somo zuri sana. Na leo na sasa hivi, bila kupoteza muda, nitapenda niwakaribishe wale wote ambao wana swali au wana hoja kwa mafundisho ya sasa hivi ya leo. Otherwise tunakupa dakika zako 2 za kuuliza swali na mtu anayejibu naye vile vile kwa muda dakika 2. Karibu, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Karibuni sana. Tunazo takriban dakika 10 hapa za kipindi hichi cha maswali na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante mchungaji, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa neno zuri sana ambalo ni kwa kweli ni challenge kubwa kwa wengi katika hilo. Swali langu linakuja ya kwamba kwa sababu umeweza kutufundisha ya kwamba Mungu anapokuwa kimya, yaani kwamba anapokuwa kimya si kwamba yuko kimya, ni kwamba bado anaongea, basi sisi atumsikia au tunaona yuko kimya, kwa sababu katika ule ukimya unasema kwamba anaweza kukupa amani, uweze kusustain hicho unachopitia katika ule ukimya. Mungu anaweza sijibu kila ulichomuomba, lakini akakupa hali fulani ya kuweza kusustain katika kile unachokipitia. Sasa je, mtu atajuaje? Najua kwamba kuna ile amani ya moyo ambayo unaweza kuipata, au kama mfano uliotoa kwamba
Paulo kwamba ule mwiba kuondolewa, lakini akaambiwa kwamba neema yangu ya kutosha, kwa akatembea na ile neema. Sasa kwa sisi especially wale ambao bado ni wachanga kiroho au bado hawajajua vile ambavyo Mungu anasema nao, watawezaje kujua? Na je, katika hiyo hali itawasaidiaje ili kuweza kubaki katika hiyo neema ambayo Paulo alikuwa nayo, au kubaki katika hiyo amani ambayo Mungu anakupa bila kutangatanga kama walivyosema? Unajikuta kwa sababu kwa miaka hii kwa kweli ni wengi tunatangatanga mno, yani tunakuwa kama maneno ya Mungu anavyosema, ule unyasi ambao unapepereshwa huku na huku na upepo, kama vile hatuna imani. Kwa hiyo utamsaidia, yani kwamba ni kigezo gani cha kuweza kumsaidia huyo mtu kuweza kuelewa na kuweza kujua kwamba japokuwa Mungu yuko kimya au labda hajajibu vile unavyotaka, lakini amejibu, unatakiwa ukaeje wakati unamsubiri? Amen. Amen. Asante sana dada Mese kwa swali lako zuri, na kabla sijamleta mchungaji chelewa kujibu, nitakaribisha mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akachangia katika hoja hiyo akajibu hilo swali kabla mchungaji hajaingia hewani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samahani sana kaka Ellen. Yani hapo nimesimama, yani hiyo ni sehemu ya part 2 inayoendelea. Kuna maelezo yote chungu mzima na mistari ya Biblia na wajibu swali hilo exactly kama alivyoliuliza. Na ndio maana tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Amen. Asante. Amen. Asante mchungaji Chelewa. Asante sana. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dada Olivia hapa, na mimi nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Endelea. Amen. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa fundisho zuri mno la kipindi cha leo. Ninachoomba kuuliza ni kitu gani, labda miss point. Je, ni kitu gani kinachosababisha Mungu aweze kukaa kimya? Yani uwepo ukimya kwa mtu binafsi au kwa huduma au kwa mtu yeyote au kwa taifa, ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha? Je, inakuwa labda kumefanyika dhambi, au ni Mungu anakuwa ametuweka katika kama majaribu? Ni kitu gani ambacho kinasababisha Mungu aweze kukaa kimya? Amen. Samahani sana, naomba nirukie hapo niseme labda nijibu kidogo hili swali kwa sababu nalo pia lilikuwa lipo katika sehemu ya pili, lakini labda nijibu kwa kifupi tu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu huwa anaendelea kuzungumza nasi, na ndio maana somo letu linasema Mungu anavyozungumza nasi katika ukimya. Kwa hiyo kuna nyakati tunaweza tukafikiri kwamba Mungu yuko kimya, lakini actually anazungumza na anatenda. Na nitakuja kuzungumza katika kipindi kijacho kwamba hata wakati Yesu yuko kaburini Mungu alikuwa anazungumza na Mungu alikuwa anatenda. Na mfano wa haraka tunaweza kusema sasa hivi ni kwamba wakati wanafunzi wanaomboleza, wakati wanafunzi wanalia wanasema Yesu amezikwa kaburini, lakini actually Yesu alikuwa ameshuka kuzimu kwenda kuchukua funguo za mauti na kuzimu. Alikuwa amekwenda kumnyang'anya shetani funguo za kuzimu ili tupate kufunguliwa. Kwa kumbe Mungu alikuwa anatenda wakati wanafunzi walikuwa wanaona kwamba amenyamaza. Sasa nisianze kuhubiri katika kipindi kingine tena, lakini naomba tutaiendeleza katika somo linalofuata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante kwa jibu lako mchungaji Chelewa. Kabisa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuongezea kwa mchungaji, tunajua kwamba wiki ijayo tutapewa zaidi, lakini tunaweza tukasema pia hata kwa mfano wa Ayubu ambao pia mtumishi ameutumia katika somo lake la leo. Sometimes Mungu anakuwa anapima imani zetu, anapima uvumilivu, anapima, kwa sababu kumbuka kwamba Mungu ana wivu na sisi, anapenda kujivunia. Kwa hiyo sisi wanadamu, kwa hiyo katika kujivunia kwetu sisi
unakuta anapita katika hiyo hali na anakaa kimya kuona ule uvumilivu au imani yako iko kiasi fulani, kwa kiasi gani, kwa sababu kumbuka unapopita katika hilo jaribu imani yako inapanda, imani kwa imani, utukufu hadi utukufu. Kwa unaweza kusema pia tunakuwa tunajaribiwa imani zetu. Amen. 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 Karibu mtu mwingine mwenye swali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Endelea dada. Mimi ya kwa dada Josephine, yani mimi sio swali bali tu ninashukuru sana kwa ajili ya hili somo, kwa sababu ili kukaa kimya nadhani karibia kila mtu, yani kama mtu hajapata hiyo hali, huyo mtu ana neema sana na anaweza akaipata mbeleni kwa sababu bado anaishi. Hii swala la Mungu kukaa kimya, unaona mpaka unajikagua wapi nimekosea. Nadhani ni challenge kubwa sana ya Wakristo wengi au watoto wa Mungu wengi, kwamba kuna kipindi kwa namna moja au nyingine unaomba, usingine ujibiwi, unafanya hivi, unaona kabisa yani hii swala la ukimya limekuwa sana mpaka saa nyingine unakuwa uelewi. Kwa hiyo yani ili somo mimi binafsi nimefurahi, nashukuru sana mtumishi, limekuja kwa wakati na litatupa nguvu zaidi na ushujaa kabisa katika kutembea katika hii safari ya kwenda mbinguni. Amen. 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 Asante sana Sister Josephine kwa swali lako, kwa hoja yako. Karibu mtu mwingine. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alianza hapo? Sofia ndo alianza. Dada Sofia. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mwalimu. Japo nilikuwa nimechelewa kidogo, kama nitakuwa pengine si nimeuliza kitu ambacho kimeshaulizwa sijui au ndo next week, I don't know. Mimi nataka niulize hivi. Yaani kama alivyosema dada Josephine hapo ya kwamba vitu vinachelewa mpaka mtu anaweza kufikiri pengine Mungu ameniacha au Mungu hayupo. Yeye binafsi. Lakini bado watu wa nje kwa nini wanawahi yani wanaanza kusema pengine vibaya au pengine yani vyovyote vitakavyowezekana, na sio pengine mtu ambaye pengine hamjui Mungu, yuko kanisani ana safari ya kwenda mbinguni, anaanza kuongea maneno magumu hiki na kile kina hiki. Sasa kumbe sasa nataka niseme kwamba sasa mimi hapa mwenye binafsi unakuta pengine nachanganyikiwa, yani nasema pengine inawezekana kweli, mbona huyu ananisema hivi, mbona huyu ananisema hivi, mbona anasema vile. Kwa hiyo inawezekana pengine mimi nimepigwa na Mungu, pengine Mungu ameniacha, pengine imekuwa vile na vile. Sasa hii nayo mwalimu inakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tungoje kwanza jibu. Ngoje kwanza jibu, kama ulichokuwa tayari mchungaji tunaomba endelea kwa jibu. Hapana, nilikuwa nataka nitoe nafasi kwa mtu mwingine atangulie kujibu, lakini pia ningependa huyu aliyeuliza swali pia kama angeanza kutangulia kujibu na yeye, maana nilifundishwa na baba Askofu Ngwamba kwamba mwenye swali ana nusu ya jibu. Kwa ningeomba yeye mwenyewe aanze kutangulia kutoa jibu hapo wengine wafuatie. Kwa hiyo mwalimu uko sawa kabisa, hapo utashinda wewe. Hamna ushindani. Hoja. Mimi sijui jibu mwalimu, ndio maana nimeuliza. Yaani unakuta wakati mwingine mimi sijui jibu, yaani jibu naweza nikalielezea kwa kiasi. Okay, endelea Mary. Dada Messi endelea. Nikuona kama ulikuwa unajibu hapa. Amen. Naweza kujibu kama mwalimu alivyotufundisha kwamba tunaweza kufikiri Mungu yuko kimya lakini yuko kazini, yani kwamba yuko anajibu. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kufocus kwa Mungu, tusiangalie watu watasema nini. Mtumishi ametumia sana, nitarudia tena kitabu cha Ayubu kwamba hata mke wake alimwambia mkufuru Mungu, lakini Ayubu alifanya nini? Alifocus akimjua Mungu wake. Kwa hiyo tuko wanadamu tofauti, tunaangushana mara nyingi sana, lakini imani yako ukijua umeiweka wapi na ukijua yule unayemwamini amekutoa wapi na anakupeleka wapi. Mara nyingi pia tuweze kuangalia zile blessings ambazo Mungu alishatutendea. Tusiangalie tu hili tatizo tulioko kwa sasa. Tukiangalia hata zile baraka ambazo Mungu alishatutendea,
ambazo nina imani Ayubu alikuwa anazijua. Ndio maana akasema kwamba yani ataweza hata kusema kwamba yataendelea kukaa kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo ametoa, yeye ndo atatwaa, jina lake litabarikiwa, kwa sababu alijua chochote kitakachotokea ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu yote hayo ni kwa ajili yake. Kwa hiyo akakaa, akasimama kumsubiri Mungu. Hata mke wake, nakumbuka, atakuwa ni mtu wa karibu atakitaka kukudisappoint na kutaka kuishusha imani yako. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tuwe tayari na tuwe imara katika yule tunayemwamini ambaye ni Yesu Kristo, na tujue kwamba yuko kazini. Hata kama tukimwona yuko kimya, yuko kazini. Mungu anatenda. Mtumishi ametolea mfano kwamba tunafikiri alikuwa ameziko kaburini, lakini kumbe alikuwa ameshuka kuzimu kwenda kumnyang'anya shetani funguo, kwamba alikuwa yuko kazini. Amen. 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 Sasa pigilia msumari hapo. Asmani. Kama ni swali ambalo aliuliza dada, hoja ambayo alitoa dada Sofia, basi unaweza kana. Otherwise tungemrudishia kwanza mchungaji atamalizia hilo swali, alafu tutakukaribisha wewe na utakuwa ni mtu wa mwisho. Karibu mchungaji, uendelee. Amen. Kwa kweli mtumishi wa Mungu aliyepita amelielezea, amejibu swali vizuri mno. Yaani katika hilo naomba nisiongeze zaidi, maana nitafungua ukurasa wa kuhubiri tena. Naomba tuendelee na swali lingine. Bwana Yesu asifiwe. Dada uliingia, utakuwa mtu wa mwisho katika kipindi chetu cha leo. Katika kuuliza maswali tunabaki dakika 2 tu kumaliza muda wetu. Karibu, uliza swali lako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi hata sio swali, nilikuwa nina kazi hapo ambako mtumishi ametufundisha neno la leo. Kwa kweli ukiangalia kwa mapana, watu katikati ya kitu ambacho wamekwama na kushindwa kuenda kwenye imani ya kumwamini Mungu ni kwenye hii kona. Hili somo ni somo ambalo hakika limekuja kwa wakati, kwa sababu unavyoona kwamba kuna kitu kama delay, una mawazo kwenye mind, kunaanza kuwa na mawazo mengine, and then unakuta umeshaacha kufocus, and then umeanza kufikiria vitu vingine ambavyo vinakupeleka wrong. Na hata katika kuomba tusifocus kama alivyosema Messi, kuangalia mazingira ya watu wanasemaje. Endelea kukaa na kuomba kile ambacho kipo, ili usipoteze kile ambacho unaenda nacho. Ni somo zuri, lakini hata Mungu akinyamaza bado ni jibu. Mungu akubariki sana mtumishi. Aendelee kuinua kwenye huduma yako. Amen. Asante sana Mama Maro kwa hoja yako ya mwisho kabisa, ambayo inatufungia kipindi chetu au inatufungia muda wetu wa kuuliza maswali na kutoa hoja siku ya leo. Basi kama kawaida, kabla ya kumaliza kipindi chetu, napenda kumkaribisha mtumishi wa Bwana, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu, Dr. Absalom Nastua, atoe nasaha zake na atufungie kipindi chetu kwa leo. Karibu mchungaji Nastua. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jim. Nami nichukue nafasi hii kwanza kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Priska Munga Mshana, Jerry, Hilda Biabato, Brother Jim mwenyewe na Ellen Mfuru kwa kazi kubwa nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana. Amen. Pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji Chilewa kwa jinsi ambavyo amelileta somo hili kwa uzuri kabisa, ikiwa ni hatua ya kwanza, hatua ya pili ikiwa inakuja, na kama alivyosema hata kwenda ndani zaidi. Kwa kweli nikushukuru sana mchungaji kwa jinsi ambavyo umeleta neno hili muhimu kwa majira na wakati tulionao. Mungu akubariki sana. Amen. Pia niwashukuru watu wote ambao wameweza kuuliza maswali na kuchangia. Mungu awabariki sana. Amen. Hallelujah. Amen. Asante sana. Na mwisho tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu, na kama katibu Mwalimu Sofia upo, naomba kwa sekunde 30 utongoze kwenye declaration, alafu nende kutoa baraka za mwisho.
Amen, amen. Asante Dokta kwa fursa. Basi neno letu la mwezi linaeleweka, ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14. Tunaomba na tunapinga kudorora kwa uchumi katika nchi ya Marekani, state yako, familia zetu, jamii na kaunti tunazoishi kwa utukufu wa Mungu. Basi tuendeni mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunasimama na neno la mwezi huu Bwana. Sisi kama madhabahu za outreach katika huduma zetu za umoja, tunapinga kudorora kwa uchumi wa nchi ya Marekani, katika state yangu ya Florida, katika mitaa yake yote, katika jamii zinazotuzunguka, kwa watu ambao tunafanya nao kazi, majirani zetu Bwana Mungu. Tunapinga uchumi wao kuharibika, tunakataa katika ulimwengu wa roho na wa kawaida. Baba, tunakomboa hilo lango la uchumi, tunalikomboa, tunalitakasa, tunakomboa kwenye mikono yetu, mikono yao, tunakomboa kwenye mipaka ya taifa, mipaka ya state, tunakomboa uchumi, tunakomboa Mungu, tunaukomboa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu kaonekane, Mungu kasimame, Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yes. Karibu Dokta. Amen. Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, hata tutakapokutana siku ya Alhamisi ijayo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Asanteni sana wote ambao mmeweza kuhudhuria kipindi chetu cha leo. Tunakaribisha tena katika kipindi chetu kijacho, part 2 ya kipindi chetu ambacho itakufuata Alhamisi ijayo muda kama huu. Basi kama kawaida yetu, vipindi vyetu vinaendelea kama kawaida, tukianza na kesho asubuhi kipindi chetu ambacho kinaingia saa 1 kamili, ni saa 12 kule Texas, 1 kamili ni huko kwetu Afrika, huko mashariki huko Central Time, saa 1 kipindi chetu cha kawaida cha Bible Study cha prayer line kitakuwa hewani na wote mnakaribishwa. Amen. Basi nawatakia usiku mwema, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Bye.